kupanda sasa unaweza kuna upandaji wa aina mbili. Unaweza kupanda kwa mistari kwa kutumia kamba kabisa, yani mnafunga kamba, kwa hiyo vimpunga vinakuja vimenyoka kabisa hivi. Lakini hiyo ya kutumia kamba ni nzuri, lakini ni process, inachukua muda, lakini ni nzuri. Ila haya mashamba karibu yote unapanda tu bila kufata nani, ila upandaji ndio ule wa kuzingatia. Kwa mfano unaweza kaona hii michi ilivyo, alafu ukiona hichi kibunda hichi kilivyo hichi, si unaona kilivyo hivi, haina maana walirundika hivi lingi hapa, ukute labda walipanda vimti viwili au vitatu. Unaweza kupanda vijani vile vya mpunga, vimiche vile viwili au vitatu, vyenyewe vinajipacha vikikua kutengeneza hichi kifungu. Kwa hiyo ukipanda, yani wakati wa kupanda, kwa hiyo hichi kimoja unachomeka hapa, cha pili hapa, cha tatu hapa, cha nne hapa, cha tano, bila kuzingatia mstari. Lakini kama mnalima kwa mstari, utapanda mstari, then wanaopanda watafuta mstari, kwa sababu mstari utatengeneza vibox. Kwa hiyo utakuwa unalingana hivi na ya hivi. Sasa hiyo ukitumia hiyo njia mistari, wapandaji kwanza wanakuaga wachache wanaojua kupanda kwa mistari, alafu gharama ni kubwa kuliko ile ya zigzag. Unaona? Kwenye matokeo aliyepanda kwa mistari anapata zaidi. Yes. Mpunga wenyewe unahitaji zile space kabisa, yani ambazo huwezi kuzipata kwenye upandaji huu wa kawaida. Na kwa sababu hiyo ukiweka space zile zinazostahili, ndio mpunga unapacha sana. Na mbegu unayoweka itatembea sehemu kubwa. Kwa sababu kwenye kuweka zile kupanda mpunga kwa mistari hauweki mbegu nyingi. Hauwezi kuweka kishina kimoja ukichomekea sijui mbegu tatu. Unaweza kupanda moja au mbili. Si ndio? Kwa hiyo ile space unayoweka kutokea hapa hadi hapa, maana yake kote shamba zima litakuwa space ndio hiyo. Kwa hiyo unakuta kuna kieneo kizuri cha mpunga kupacha. Hata wakati wa kung'olea inakuwa rahisi, kwa sababu eneo la katikati hili unajua lote hili halijapandwa, ni la majani. Kwa hiyo mtu anayeng'olea anang'olea kwa nafasi, na matokeo yanakuwa makubwa. Lakini ni shughuli kupanda sijui eka 30 kwa mistari, ni shughuli. Ndio maana haya mashamba unaona yote haya hayapandwi kwa mistari. Hakuna mashine maalum za kupanda, ziko lakini gozgozi pia. Ile kupanda mpunga kwa mashine, yani pasua kichwa, kwa sababu yani ile mashine unaibebesha mbegu. Ukibebesha mbegu inabidi ivutwe, ndio inatembea inafanya kachana kachana kachana, yani ni issue. Alafu kuna wana wako hapo wanapasha, wale tulioambia wanapanda eka 30 kwa siku, wako hapo wanasubiri wape tu mbegu. Unaona? Kwa hiyo kale kadude kachakacha kale kana shughuli, kwa sababu ujue unakalisha mbegu pasua kichwa tu. Unakalisha mbegu kanaja, kakisha maliza kupanda tena mnakuja mnakalisha tena mbegu nyingine. Yaani mambo mengi. Na ila kanapanda. Na wakati wa kung'olea majani. Ukipanda hivi bila iko sababu zigzag, yani haileti shida kwenye unapokuwa unatembea kumwa. Haileti. Yaani mpunga kukanyaga hivi. Yaani ni issue ya kawaida kabisa. Alafu yani dakika 0 tu ushainuka. Ndio maana hata wakati wa kupanda unakuta kuna mpando mwingine, mtu unajua kupanda ni mkono na mkono. Kuna mtu mwingine analaza mbegu. Kwa hiyo wakati wa kupanda mbegu zote zinalala hivi. Lakini tu zikisha shika hali zenyewe zinajua uelekeo, zinainuka, zinaendelea. Kwa hiyo wala sio shida mpunga kulala au kukanyaga, kwa sababu wakati wa kumwaga mbolea, sio wakati wa kung'olea, ni wakati wote wa kukanyaga kanyaga mpunga. Lakini wala hudhuriki, na kwa sababu mtu ameukanyaga hivyo. Si ndio?